Waangalizi watukufu wa MWNB, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasukwale wenu rijuha ni mashuli ilo mfumtsanu ilo mfumne samahani nanzida hunu ni mazhaba mbao wangardunga wa ye manzishi ya he shuhuli ya lhajika ya o nde jukofaniwa ya ho wakabili hinu ijikawe nde jao sukwajana ranzihe ho kote bwana harusi maeleka wanda tukwa uliwa ya mfum ya hoa samahani Osukwale wenu ngasi hunu bibi harusi derdunga wa imanzishi wakati daunuwa. Na singa riona ngasi hunu kwa mdani barakani hunu kandu rjihunda wa basa inu. Na minga mjo singa lona dahoni hundani ridunga ye shuli inu. Ana kwa ana harumweze nzeza MWNV. Pamwejane journalist wa hanyu Tarkawi Hassan Dalil. Na singa rinjiao wakati daunu ranzida hunu dani. Manawele chengo na mnekabu na sala. Na kabili. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين كويسي تبقى في مهور يغان حيث إلى الجزاء النبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل التغني هبان وسبلرون هم يجيبوا يا هندو لا يا هديسي هكا نا إيمانا والمرحوم Zohatu almarhum Kasim Haldan. Bagi lelu walau walulan arma bapa, sih jadi raja lelu aku beri nukaya bajiman si ahli zau ruhan musim enam ni ikau kalau lewat zohatu zeroban, nah lah hum ikau ni dah beri nukaya lelu cukup ruhan juga almarhum zimbalah Ibrahim ruhan zau. Mungkin bapa hal. Ijuk pun juga nama Gila Zohar mzee baba na naoroduka mfunga tujua ruambi harba katunga jini inshallah bage kusilia wabantu sikaleno mujiban hanongo bilindo kasifanya bana inshallah nafanyile janzi wala hemati islam inshallah bitina kungana ile jeleo bana basi ndo katuli zila akaya mbaje lianga wa wakati mji anongo harba muhafidifu emashuria tanganya hapo obagano afdalu kaya kairi ama sababu shidaona na bana Mungkin naik jalur itu demi dia positif. Mungkin kau ini, alhamdulillah, bukanya dari boleh bukulin, hamba bawa lulus sudah mohon, dia sudah menali, atau masih reo, saya sudah nak jalan kau ini saja. Amat bot, kasih jalan mohon, amit kekalis. Bukanya sudah nong kefanya apa? Kupata kati wajibu. Shazi familia hao, rohume mroche, wabamba tibani hao, wafanyishu jina. Shazi wa anruwonde, na kia data sukumba jina, karja berti saidiwa, iti tangiwa, shazi sukumba jina, shalilo, izi familia, rohume mroche, wahishu jino, wajibu zifanyika mwaka. Ani awo, ifamilia mzika sukumabdala, na ifamilia mzima tahali, Na wanaruka bonsi, shaka, barabara. Shaka sisi, mone swali ba, umaraji kwenye zamu, kabati. Ewa, mungeli kubeni na tela wajao, wano salama kana tiliwas. Umaraji kwenye zamu, kazi na wajosi. Shia, wangu bintu na wafuwa mtu na jeshi la wapo. Marhaba, abu kwezi ba, ina fasi sisi mbao. Harma ini, ia ringkasan disamai. Enggak, disulit dulu lah majlis. Dijanji oleh majlis. Ewah. Nah. Ewah, mau lupa dulu ni syabab. Wajar je na. Garjuri jiban udah faham kisah yang sulit. Sudah bersama nanti syabab. Ahli. Anjur orang kali ni orang sini sih sebab. Anjur. Sudah orang tu ahli jimi. Sudah. Sebelah sebelah mana? Orang bandar suruh aku, dah hebat semua kan? Baju mana sih kemana sih anak bos ni? Lahir suri, Elhaji Syakali, nabi tiwasi hukas mata bah,
yedwona me hema da majema maliya ibrahim kasi mumbiendo am sentido wala hadia bakshoksa kasi mna lokasi mumana mungu musa kasi mabarama akagedia lizu na mshoheba wakam framme mu mu nana azan zinza zorma chebu zira zira fulam dem mu musa kasi mabarama na zan zinza zi azka nungwana wakasi nekiao Mashallah, Mashiro, Damso Zalaban. Alitwahidi, Wamali. Yes, a long down you move for the Dubai for the Dubai. Yes, you are Amberaman and Joka Hoya Shanga Doma. The government, you will get a feeling, but I don't know. Naturally, to him. A Kaujaban from the Wahi, which will have from the Mapesa and Zorbay Mapesa. That's feeling, I need to him. Sure. I'm going to go to the Wahi, but. I'm going to go to the Wahi. I'm from the
Asmanya mugiswali razishirin. Kamaldin Abdul Karim Zaluzniza Zio. Amet Mohamed Mansouab para Tigana Chalecha Zio. Ma chao.
Mama Sedi Mali Razizin, Mama Ahmed Ibrahim Razizin, Fatmama Sedi Razizin, Mada Sadi Razizin. Mama Zara Likasimu Razizin, Hadija Osmani Mwinyi Razizin, Mama Rukia Shahidi Razizin, Mazel Maesha Razizra, Mama Nasir Ali Tahir Razizin, Nadira Ali Abdu Razizin, Fatima Mbuna Razizra, Fatima Mbajini Razizin, Mama Njizi Razizra, Asanatila Razizra, Razizin, Mama Rashida Razizin, Mariata Athmani Jai Razizin, Hassana Hassanawi Madam Musamuri Razizin, Mama Famila Seleya Razizin, Mama Muslim Razizin, Mama Bahia Ali Tabibu Razizin, Mama Label Razizin, Mama Abdul Abu Haria Ibura Yusuf Razizin, Mama Maulida Hussein Razizin, Mama Amina Abdu Razuhi Zili, Mama Tahir Razizin, Mama Shafiu Razizin, Mama Sumesfezati Razizin, Karbone Matsuhili Razizin, Mama Hadija Abdikasim Razizin, Mama Mwenye Idi Razizin, Mama Mkogon Razizin, Mama Katerin Razizin, Mama Zamzamu Razizin, Mwanasi Alibamud Razizin, Mama Abida Mkazi Razizin, Hadija Muridi Razizin, Mama Fatma Asani Razizin, Mama Saudati Razizin, Nurania Madam Dimash Razizin, Mama Fatima Ali Shahe Razizin, Jasmiya Saadi Razizin, Ulidat Razizin, Jasma Madam Abbas Razizin, Rafat Yusuf Mahmoud Razizin, H. Akub Kasim Razizin, Maktuma Yusuf Mali Razizin. Ndio mbona je mwa da zamaishi ya? Ndivisa. Ha? Ah, watu tukade kio baba. Ndivisa. Mapisha mwana razushiri. Mapisha mwana razushiri. Karatana. Bama tukonda wa niko. Na
Wangaliza tukufu wa MWNB, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Risala ninayoishia ina samani. Samahani bangabanga soba debanu he namne hawaili yo saribu na udunga ye lejeleo he namneke ya uliraishia ni manzisha hema elea heka yula tukwa ndelea ya mfumbili haya huwainu inshallah wakati daonu ngarujenda na urema stopu banu ranzi ili waze waangalie ye alazimu na ujudu mbabi hunu rifilme mbabi wadzazika yao doa loe sambwani hunu rangu avaya ukupe mbabi inshallah Jundao huno mbizani ndio kaya ungar jundao wakati dauni na ya huwa ziyala sasa jauni kwa nini mseni walezo tukufike ya wahimili ya zengenazini huda unyuni ikea uskwa leo uri mwabiani kia rikenda na antiha imandishi ya majlisi kia ungar tukenda ya suma ya huwa ija waka mwezi mwabienzi wa vietimu wa hezi kamani kama mwabienzi abo ikia wajibu uri mseni wazazwa tukufu wa umji wa limaza haina mna kia uda unyuni wahimilia zengenazini mwezi mwajani zinadi hapa wa umji wa limazahuni Mwesimwa chandi ya hai na mwepe ya jamanu ya himili wazu wa ya harake ya niwazu kwa mwizu wa hizi. Mwote wajibu hai na mwepe ya jamanu ni mtia la maima tuzama na zikila. Mwakana garambuni mzungu insha Allah zimu zimu na kumahawe amani. Mwote tipia ziyo unja mwazazu tipia zimu mwazika katabu utunjia na mwazi yitili zimu mwazika kwa mwizu wa hizi. Mwuna kwenye wa jaza bibiharu sika ya wakantibangu ni mwanono. Ili mwangalia ule tego na mwekeru wa jawa wa himili ya hudani. Watukufu njidunga hoa
Madame Moussa Mouride. Rafuzidi. Mama famille, la CBA, Rafuzidi. Mama Muslim, Rafuzidi. Mama Muslim. Mama. Mahadija Abdoukassine, Rafizidi.
Mahadija. Mama Catherine, en Suisse. Mama Zamzam, en Suisse. Ngejuka usuka maudu, bo adhuri, hata bulansuri, ngadujaba nusena haruma keso kaya, ngejuka ukaya.